Wanabunge muko? Yuko. Okay. Kwa kwa majina vile mnajua ni Gaucho ama Calvin Sokoth, bunge president ama ghetto president. Kitu ya kwanza nashukuru wanabunge. Mimi leo sikuwa nimepanga kukuja huku. Nilikuwa napita nikutana na mtu hapa kwa hii mall. Hata la Sunday nilikuwa hapa na watu wengine kwa hii mall. Nikasema wacha nipitie hapa kidogo, sikuwa nataka kuambia la Sam. Sasa zingine nakuja kwa vile Yesu alisema nitakuja kama muizi. Nijue kama watu wetu wameenda ama bado wako. Lakini nimepata watu wa na wanabunge bado wako imara. Na mjipigie makofi. Wazo nimefika leo sikuwa na moral mingi ya siasa. Lakini jamaa wangu amepiga mimi sana. Amepiga mimi sana kutoa maneno kwa anajaribu kutoa nyoka pangoni. Asikie maoni yangu. Kitu imenifurahisha, nimependa vijana kama huyu kijana ambaye amesema nataka kusimama MCA. Bro, nataka kuambia hakuna siku ya kwamba vijana tutapewa viti. Lazima tupigane. Na usiogope utasema nini ama utasema nini. Lazima tuwaface. Mimi nilianza kusimama 2013 kama na vasi lipas. Wakasema ya kwamba wezi nipea kwa sababu nilikuwa natembea na wakua nasema iti ni wakora. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba vijana wengi wanakula kibahati na wanalala late. That's why sura yao na ID nasema vitu tofauti. Sura yake inasema ni mzee, lakini ID inasema yeye ni kija. Na government ndio imetoweka hivyo. So iko kitu ambayo watu walikuwa nasema ya kwamba don't blame the youth but blame the system. System ijawahi favor vijana. That's why vijana lazima tembee kama sura imekasirika, ndio tembee. Iko wakati Tupac aliulizwa, kwa nini Tupac wewe ni mbaya sana? Alisema mimi si mbaya. Ni vile white wazungu wakiona blacks unastuka wamekuwa. So lazima nionyeshe mimi ni mbaya ndio watu waogope. Sasa hiyo ndio vijana wa sasa Kenya. Lazima wakae sura yao lazima ikasirike. Lazima waweke meno ya silver kwa meno ili waonekane ni wabaya ndio wasurvive na hii system. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema ya kwamba kijana kama huyu lazima mumsupport. Either anatoka wapi, anatoka kwa chama gani, mumshike mkono. Kama huwezi mumsupport then muombe Mwenyezi Mungu. Usimnyime kura na umnyime pia maombi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Mimi na nikitaka kusema hii story ya bunge ya AA. Mimi nataka niwaambie bunge ya AA itakuwa national bunge kuliko hata hizo bunge zingine. Kwa sababu gani? Wanakubali opinion na kila chama. Wanakubali wanauda wanakuja wanapiga nduru yao. Unaona? Lakini wasuri ya wanabunge wa hapa wananyamaza juu, wanajua kweli. Wanajua ahadi ya wanajua, unajua? Mimi nawaambia niko na zingine nilisema ya kwamba na hii hizi bunge zingine nichukue example ya AA. Wana Jakaranda na ni ndugu yangu kienda huko wachukue nini ya AA. Jakaranda huwezi ongea kama huwezi ongea mambo ya Raila. Utaongea kama umetoka Siaka. Unaongea huko kwa face. Unaona? Bunge ilikuja ili kila mtu atoe maoni yake. Useme Ruto amefanya nini? Amefanya nini? Ameahidi nini? Nini amefanya? Then mtu wa Raila pia anasimama anasema sisi tumefanya hii na hii na tutataka kupanga na tungechukua serikali tungefanya. Hiyo ndio bunge. Sisi tukuje hapa na stand gumu ya kwamba lazima tu mtahubiri Raila. Mimi ni mtu wa Raila Odinga. Na vile watu jamaa wamesema ya kwamba eti yo sisi tumeingia kwa serikali, eti hata mimi nimeingizwa nimenyamaza. My friend, iko wakati ya kila kitu. Mimi niliambia ile Raila Odinga ya kwamba baba nyamaza, kwa sababu kama Yesu Kristo ambaye tunaabudu alipigwa tu mara moja sasa hivi 2000 years. Tunaomba tu, tunaambiwa na pastors anarudi hii wiki, arudi next week, arudi. Kwa sababu nakumbuka hao watu walitembea juu ya maji akiona. Hao watu walibadilishia hao samaki na ugali wakakula wakabeba. Hao watu waliwatibu bila kumeza aspirin na Panadol. Na bado takamwisho walikataa wakasema wataka Yesu Barnaba. Kwa nini Yesu arudi akiangalia watu na saiti wako na bunduki ile wakati walikuwa wanampiga na mawe? Sasa wako na bunduki na wako na gruneti. Watampea nafasi kweli? Ndio maana Yesu hajarudi. Lazima tumesema ya kwamba baba umeleta
kuchochea watu devolution. Kila mtu akuwe kwa kaunti yake. Unaona? Baba, umejaribu kuonyesha mpaka ukachukua kijana yako Fidel. Ndio watu wa Mount Kenya waone kwamba una ukabila. Ukaambia Fidel awe msichana Mkikuyu. Bado wanakukataa tu. Wanasema wewe si mtu mzuri. Ikifika wakati wa uchaguzi wanakuita mganga, wanakuita mtu wa standawili. Hasa baba nyamaza. Kama hizo jirudi kwa 2000 years. Kwa wewe umekaa kwa nchi ukipigana kwa road for 59 years. Si ukae tu kidogo, uende nje ili watu wapate adabu kutoka kwa tumbo yao na akili yao. Ili next election wakipiga kura, wanapiga wakijua ya kwamba hawaendi kupandisha mpinga, lakini wanataka kujipandisha wao wenyewe. That's why so sisi ndugu yangu tujaingia kwa serikali. Na mimi nakwambia mkinyatanyata vile naona mnanyatanyata mtastoka. Tuombe niseme. Na mimi nataka kusema hivi, na naambia wanabunge, Raila bado yuko. Raila kuna mali anaenda. Kwani huko ukienda umenyimwa kalamu na karatasi ya kuresign? Hapana. Kalamu na karatasi watanyima Raila aziresign? Ah, watamnyima. Mimi naambia watu ya kwamba sasa the moment Ludinga atakuwa yuko kwa politics ya Kenya, akikaa tu kando kidogo, uona vile watu wameanza kubambaika. Kwa sababu watu watakosa sera. In central watu wataanguka kwa sababu wamependa wakienda huko wanasema oh, mtu chague twende tuangushe Raila ni mganga. Wale wabunge wetu pia wanatoka Nyanza wafanyangi maendeleo wanafuata Ludinga wakipiga naye picha wanasema oh, mtu chague twende tupiganie Ludinga Nairobi. Sasa hivi Ludinga hataki watu wa vita kama sisi. Sasa hivi watu wanapigania Ludinga ni Al-Shabaab na ule mukaramu ya Nigeria. Nitapigania Ludinga kwa sababu anataka kiti ya Afrika. Na mimi nataka kusema ndugu yangu, nimesikia ukisema Ruto atafanya kazi. Boss, Ruto aliahidi kuinua sisi kuenda juu. Hatujaenda juu. Kwanza ni kusika na sika sisi. Na wewe nimekupenda kwa sababu kwa hiyo baa yote ule nafanya, wewe unajaribu na pesa yako kidogo unafanya namna hii, unaandika watu wengine, tunakushukuru. Lakini kiongozi wako wa chama, na mimi nataka niwaambie ya kwamba watu wote ambao wanataka kusimama na ODM in 2027, ODM itakuwa strong sana Nairobi kuliko UDA. Kwa sababu Nairobi hii UDA itakuwa, ndugu yangu, hata kama unang'ang'ana nayo namna hii, mimi nashukuru saidia watu wetu, lakini unatarajiwa hiyo Kiswahili yako ni kama unataka kuzirudi kwa nyumba namna hii tupange ya mbele. Usidanganywe potee. Unaona? Mimi nakwambia, unaona mimi Gaucho tunaweza kuwa saa zingine sijaweka ndevu vizuri, lakini kwa hii dunia hii ya siasa nimekaa saa zingine nimesijapata tu kiti. But nimekaa kwa dunia ya siasa najua kupima weather. That's why street unapatana Gaucho. Siongei sana, sina vitu za kuongea. Lakini nasoma hata wewe kijana ukitaka kuchukua kiti 27, kaa na hii orange. Va orange, tembea na machungwa hii moja. Usitembee na machungwa moja na nusu. Kwa sababu next election Nairobi hii itakuwa ni ODM. Hapa ukienda coast itakuwa ni ODM. Mali itakuwa, unajua ukienda northeastern wanafikirianga late. Mali unatoka. Hao wanafikirianga wanakuanga na mawazo wanawaza polepole. Ukikumbuka wakati wa KANU watu walitoka KANU, lakini bado northeastern ilikuwa KANU. Ukikumbuka juzi watu walishatoka Jubilee. Hao ndio wameanza kutoka Jubilee last week. Wanafikiri wanaenda polepole. Mali UDA itabaki ni northeastern na Rift Valley. Hata central lenye mali gashaku wanatoka, haitakuwa UDA. UDA itakuwa. Sasa wewe unamangana nayo, umeweka mpaka msichana wetu mrembo namna hii ameolewa na tribe nyingine kutoka huko, tena wamemlazimisha kubeba msalaba ya UDA. Ah, jamani, hii kweli dunia iko na mambo. Yaani ile uru yenye ukiwa mwanamke uwezi mlazimisha aombe kwa dini yako. Huyu jamaa amechukua msichana wetu, tena wamebeba msalaba ya UDA, amebeba na nguvu. Na sura ya msichana ukiona ni sura ya kutupa mawe na kuandamana na tear gas. Wanabunge ria, wanabunge tilim, wanabunge tialala. Mimi lakini nawaambia, supportini kijana kama huyu. Unajua, nikiwacha siasa kidogo, nataka niwaambie vijana wale wako hapa na wazee wale wako hapa, please msiogope kutafuta viti na msiogope kusimama na vijana wenzenu. Kwa sababu jana nilikuwa Kenyatta University, nilikuwa nimealikwa na vijana huko karibu 600. Nene ni address, mimi sijakanyaga university, lakini walienda kusikia kisu yangu. Na walikaa watu wa masters na degree wanasikiza mimi. Niwaambie vile watafanya kwa hii siasa.
kitu ya kwanza. Vijana wenzetu, saa hii ukiangalia sasa ya ODM, nikikuja kwa ODM, kabla niende kwa national politics. Saa hii unasikia watu wanapigana jio, nani anachukua nafasi ya baba, eti watu wamejidivide upande ya joo, wengine wamejidivide upande ya uparanya, alafu kirutu liwenye anza wengine wamejidivide kwa upande, na upia wandai, wengine wako kwa mbali. But, eti na unasema ya kuwa mataku kuwa kingpin, ndani ya ODM, kwa railudika kabado bado wako hai. My friend. So na tu upige hesabu kidogo Gaucho misi ya sama vizuri, lakini na unajua kama wewe ni Muislamu lazima utafute vile Muhammad alitembea ndio ujue vile Muislamu iko. Kama wewe ni Mkristo lazima ujue Yesu alitembea aje ndio ujue vile Yesu anatembea. Nikirudi nyuma, Raila Odinga akitaka Ford Kenya, achukue Ford Kenya. Wakina Omalu wa kijana walimkataa. Kwa sababu gani? Walijua jikoni ya Ford Kenya, rungu iko wapi kwa Ford Kenya, ofisi ya Ford Kenya iko wapi. That's why Odinga kumanage kuchukua Ford Kenya. Ikabaki akimbie aunde NDP. Si ni kweli? Kuunda NDP, NDP akasimama nayo 1997. Alijua vizuri na risk naenda kuanguka. Lakini nitamake sure ya kwamba after kuanguka jamii yangu ya Wajaluo watafanya nini? Watarali nyuma ya nyuma yangu. Napiga hesabu ya mbele. Unaona? Then Raludiga katoka NDP to LDP. Wakaunda, wakakuja, wakasacrifice msimama yake, akakuja akasema Kibaki tosha. Watu wengi walisimama na LDP. Raludiga bado alikuwa anapiga hesabu ya mbele. Ya mbele. Unaona? So mimi nauliza saa hii, watu wanasema oh, eti Joe achukue party, sijui Oparanya, sijui Mbadi, boss. Unachukua kwa nyumba ya mtu. Hii ni nyumba ya Raila. Yeye anajua jikoni, wafuasi ni wake. Wazi uone tu kama mmeona ya kwamba mmeshika hizo vitu zimetosha mwili yenu. Tokeni nje, anza chama yako ya mapera ama miwa, endo tafute wafuasi wa mia, miwa wakufuate. Mimi nataka niambie na nasema kama kijana wa Raila na mimi nimesoma politics ndogo ya Raila. My friend, wale wanaomba ya kwamba Raila Odinga atoke kwa siasa ya Kenya. Wabunge wetu wale wako na viti. Mnajidanganya. Watu wengi wale wanapiganga wanapiga ODM kura wanapiga kwa sababu ya sura ya Raila Odinga na jina la Raila Odinga. Hata Wajaluo wetu, Raila Odinga kama yuko leo, utaanza kutongoza Mjaluo tena uanze tena mpya umwambie nini ndio mfanyia. Naambia ukweli, wacheni vile mnajifanya timu kuna viti timu kuna sei. Raila nimefanya Mukisia anapigia Mjaluo kura. Raila nimefanya Muboria anapigia Muluya kura. Raila nimefanya Muluya anapigia Mukisii kura. Raila nafanya Mkamba anapigia Mijikenda kura. The moment Raila Odinga yuko, hata Joe hawezi pata kiti Mombasa. Ni kweli si kweli? Bila Raila Odinga hata Oparanya hawezi pata kiti huko kwao. Ni kweli si kweli? Hata wabunge wengine wana wakina Mbadi akina Upia Wandai, watu wasidanganyane. Raila ndiye ametushikanisha kama kuku. Kama yuko, my friend, kuna watu kuongoza ni ngumu kuliko Wajaluo. Na ukitaka kujua ni mchezo, uliza Sam. Enda chama ya Wajaluo ambayo wamekuchagua treasury ya kuweka pesa. Na wakikuchagua ulikuwa na shida ya jacket moja na top moja, alafu waanze kubadilisha nguo. Unakuuliza umekaa hapa na pesa yetu inaisha bwana, hebu leta bank statement. Wanabunge ria. Wanabunge TV. So wale wanajidanganya kwamba wao Raila akitoka eti tutamanage nani? Utamanage nani? Raila huyo ndiye ametuunganisha na amefanya Wakamba hizi tribes zote mpaka Warrior wanapigia Raila Odinga ODM kura. Raila akikosa kwa scene, boss, hapo Nyanza utasikia wao bunge unasikia majority watafanya nini? Wataanguka. Hapa Nairobi kupata viti hata kwa Waluya, hata wakina Sifuna kupata viti itakuwa shida. Raila ndiye amefanya tupate ni so wale wanasikia wengine wakisema eti yo Gaucho Raila ameenda sasa yeye amepotea. Mimi si peke yangu nitapotea. Kwa mimi hata nikipotea na sina salary, wale wako na salary watapotea kuliko mimi. So wale wanaomba Raila Odinga aende, ujui wapi unajiombea kwenda wapi? Nyumbani. So ombea Raila Odinga aende, lakini usikuombe Mwenyezi Mungu arudi. Jua kienda utazama kama Gaucho. So my friend, mimi naomba jua wa Kenya ya kwamba the moment Raila Odinga ameenda huko, wa Kenya wata feel pain. Kama sasa hivi Wakikuyu ambao walikuwa na control economy ya Kenya, eti wanalia juu ya avocado. Sasa wakisii wanataka kulia nini kama wakikuyu wanalia avocado eti yenda? Ha? Niwa. Wakisii. Sasa hii mimi nataka nikuambie wale wana control economy ya Kenya ni wa Somali na Wahindi. Unaona? Juu kama wakikuyu wamerudi tu kuuza kutoa vitu kutoka nje kuleta huku, sasa hii wakikuyu wanalia avocado ya Murang'a eti yenda.
inamaanisha sisi wajaluo na sisi tunakuwa tuna TV kubwa na msichana mrembo hapo tunamangaa tunafanya na bidagaji. Jamani, kama ungekuwa na lia. So mimi nataka kusema ya kwamba youth msupportiana, na mimi nasema saa hii katika hiyo chama ya ODM watu wanalilia Oparanya, wanalilia Joe Mbadi, Opiyo Wandayi. Kwa nini vijana wajajidivide kwa Sifuna, wajajidivide kwa Babu, wajajidivide kwa nani, Atandi, ule mbunge wa Alego Usonga, wajajidivide kwa Sifuna. Mimi naambia na wajajidivide kwa Simba Rati. Mimi naambia vijana wetu ambao wako juu, ndugu yangu akina Edi, iko shida, that's why vijana wajajidivide tu yenyu. Please, kama mko juu, piganie vijana wenzetu pia waanze kupanda juu. Kwa sababu nyinyi mkipanda juu na mkae chini, that sisi pia tunapigania nyinyi. Basi wao unapata mtu analia Oparanya ili akue kipati leader, wanapigania juu ndio akue party leader, wanapigania pia Wandayi ama Mbadi. Mimi nauliza, saa hiyo pia Wandayi ama mtu yote kwa hiyo group akikua juu, Joe amekuwa minister, amekuwa assistant minister, amekuwa governor tambili, amekuwa MP sijui 10 ama 15 years, the same na nani, na hao watu wengine wakina Oparanya. Boss, kijana kama huyu anataka ticket ya ODM. Niko mzee fulani ameritaya kutoka kuulimu ama elemaster ama principal mahali. Hako na pesa yake anataka kuritaya. Katikati ya huyu, watakonsida huyu ama watakonsida ule principal? Watakonsida principal, watakonsida huyu. Kwa sababu wako na ile mentality ya kwamba sisi tukua tu tukawafua. Tukiwafuata, mimi nasema ya kwamba mimi bado nabaki na Reludiga, kwa sababu Reludiga ndiye kuna roho ya vijana. Na mimi naambia vijana wetu ambao wamepanda, bro, mimi kama itafika ya kwamba kusimama na kijana mwenzangu, nitasimama na wewe. Kama ni ticket, mimi nitapigana, wewe pia uipate. Unaona? Na lazima mwanze movement mapema. Na mimi naomba ndugu yangu, supportini bunge. Hii bunge pia kwa hiyo wakati kifika hiyo katu chaguzi, tunasema sisi kama wana bunge Nairobi tunataka tiketi kama 6 ya MCA. Eh, tunataka tiketi 6. Na mimi naambia iko stabi nyingine imekuwa hii mpaka si South. Mawadhi lazima tumheshimu kwa sababu tuko Azimio. Hatuwezi muogopa. Kwani huyu si Mawadhi? Hawezi kuwa kama anataka kucontrol kila mtu hapa. Anataka kudictate watu. Eti yo kama utaki mtu, eti ulikuja akakuja hapa, akaweka kila mahali hapa lazima ikuwe wiper, my friend. 2027. Hata Mawadhi asipochunga kupata kiti hii, 2027 itakuwa rahisi. So aende polepole, waje hiyo mbio yake. Lazima a respect wanabunge. Nasikia saa hii anaanza kuplan watu wape tu wasimame hapa. Watoe mtu kama huyu speaker mungwana namna hii. Kwani hao watu kileo ni mzuri? Mimi nimesema iko watu wengine wakitolewa tunafanya uchaguzi mpaka siku watashinda. Wanabunge Ndira. Wanabunge TV. Wanabunge Tialala. Mimi nataka kuambia vijana, anzeni kufuata nyayo ya vijana kama hawa. Kijana tafuta kiti mali huko. Na mimi naambia mababa zetu wale wako hapa, kijana kama uza zilo umemsupport amechukua kiti, wewe pia vile ameweka meno ya silver, kijana wako pia anaweka meno ya silver. Unsupport kwa sababu hao watu wezi kuwa ya kwamba hicho watu wanavaa suti, wamevaa nini ndio mnaangalia. Lazima pia mukonsider hao vijana wenu, kwa sababu wale wanaingia wamesafanya kazi ya meritaya na kuja kuritaya na kura ya wananchi. Enough is enough. Lazima vijana tusupportiane. Mmekubali? Mmekubali? Mimi nasema hiyo chaguzi ya bunge ya hapa, please, msikubali madoadoa ingie ndani yenu. Msikubali ya kwamba NMP anakuja kuplay politics ya kwamba wanachoweka watu wao ambao watakuwa na control, wanasema eti ruka ruka kachi ni kachi. Hii si ODM, si Wiper, hii ni bunge la wananchi, na bunge la wananchi za movement ambayo inafai kuwa independent. Unasimama na hiyo? Na that's why mnawaacha hao, huyu jamaa ndugu yangu anakuja na uza sera yao. Na tunajua Uruto ni muongo. Si ni kweli? Alitumwambia laptop, hatujawahi pata, watoto wamemaliza shule vile kusoma na laptop. Si ni kweli? Akasema mambo ya manyumba, hiyo nyumba ametulazimisha nayo atuoni. Sasa hii health watu wamegoma, wanaandamana. Mimi nataka kusema ya kwamba sisi tumeombea Raila Odinga, bwana tuombe Raila Odinga aende na nyimwe karatasi na kalamu ya kuresign, si ndio? Akifika huko na wale wa Kenya wanaumia. Na pia kwenda kwa Raila Odinga amepea wakina Kalonzo na wale walikuwa nasema Azimio, Azimio nafasi kubwa ya kutembea Kenya mzima. Wakishindwa kutembea ni shida yao. Unajua wengine walikuwa wanajaza podium, wanaona watu wamejaa, wanafikiri ni yao pia wamejaza watu. Wajui wamekuja, watu wamekuja hapo juu ya Raila. Walikuwa wanafikiria kumbe na Raila Odinga amefanya nini? Saa hii ni wakati yao watembee, wajaze maviwanja,
wa convince watu, then hata kama unataka narudia sasa alipe deni, analipa kama tayari wako sure na kufanya nini kushinda. Sina maana hiyo? Sina maana hiyo? So mimi naambia watu wetu wa Nyanza, ni wakati lazima sasa mfanye kazi, kwa sababu hakuna Raila mtu ambaye mtapiga naye picha. Raila atakuwa nje. Na wachini narudika pate kazi, kwa sababu wale wana kazi sasa hii ni mimi na Raila. Sasa baba akipata, then mimi nabaki namna hii, then niko nitafutoe mahali. Sina maana hiyo? So mimi naomba, na hata mkipeana hizi viti, hata huyu ndugu yangu raundi angesimama, huyu jamaa angepata mahali juu, kisimbu yake ni safi na anakasirika kama uchila yako. Hey, lakini mimi nataka niwaambie uongozi ya bunge ya AA ni uongozi mzuri ambayo kama iko na nisida kidogo, lakini uongozi ambayo Sama ameweka, speaker na huyu senator Tamwenyu na wale wako hapa, mumekuwa wangwana na mumekuwa example. Nyinyi ndio mtakuwa example kubwa, mfanye hii uchaguzi kwa mzuri, ile siku ya swearing in ikuwe ni kitu. Kuna siti ile ile Jakarana juzi ilifanya swearing in na mapanga na marungu. President anakula Biblia juu ya viti. Na unajua huko anafanya uchaguzi after 2 weeks. President ukiona mahali upige picha na kiongozi wako na ujaelezea vizuri. Next week tukuna uchaguzi. Huyu jamaa anatukula. So mimi nimekushukuru sana. Na mimi shukuru uongozi ya Sam, na hata Sam pia nilisema jipanga kutafuta kiti. Mimi nimekubali kukuachia landimayo huko kwangu kuja usimame. Mimi nitachorea wewe vile unapata tiketi ya ODM. Mimi naambia naenda Senate, naenda kiti ya Senate ama MP. Kabisa baba. Mimi naenda MP ama Senate. So mimi anatakana hata Kiaru. Kiaru wananitaka, Kidini nyora kuna kitu anafanya. Natakikana hapa kwa Kimani chungu hapa Kikui wanalea. Hawa tunafanya. Lakini mimi najua ya kwamba 2027, wapende wasipende, lazima nikuwe kwa Senate ama lazima nikuwe kwa National Assembly. Lazima to make sure vijana kama hawa wamekuwa kwa County Assembly. Iwezi County Assembly inakuwa na mtu tayari yako na kitambi. Wacha County Assembly kuwe na watu kitambi yao bado iko kwa mgongo. Sina maana hiyo? Kijana ambaye anavaa kofia kama hiyo, kimwambia ya kwamba jana nilikuwa klabu inaitwa Kifaru, msichana amekula chipa yangu moja na amekula chips, kufika kwa mkuru kama hiyo usiku napata maduka zote zimefungwa. Unajua ukienda kwa mzee fulani, ukienda kumwambia kwamba mtu alikula chips yako na ikakuwa lazima ulipe, unajua mtaa lazima tu tuseme ukweli. Msichana amekula chips yako na pombe yako kigini moja, si utakuwa moto hata ng'ombe kufe na nyasi kwa mdomo? Kwa ile hali ng'ombe kukufa na nyasi kwa mdomo amekuchoma. Hasa ndio kwa mzee mwingine alishakuwa DU, amekuwa nini, unataka kumwambia jana tulichoma? Ataelewa? Ataelewa. Lakini huyu ataelewa ya kwamba hata nyumba umeshindwa na 1000 peke yake. So hiyo ndio kitu watu wanasahau. Unaona? Huyu kimwambia nimekosa 2000 hapa ndani. Tuko na mtu ambaye kutoka asubuhi mpaka saa hii hajapata soko. Iko mtu kutoka asubuhi mpaka jioni hajapata shilingi 5 ya kwenda choo. Anaenda choo mara mbili kwa siku. Anaenda usiku kabisa kwa mto, tena anaenda saa 11 kwa mto. Sasa zile vitu zote anakula zile vitu hizi haribu tumbo yake. Si ni kweli? Sisi ni watu wetu tunajua. So mimi naomba ya kwamba ndugu yangu kaenda kwa Ruto, umwambie Ruto ya kwamba sisi tunamheshimu kama president, but tumheshimu kwa sababu ya uongo yake. I make sure ya kwamba wale alisema anataka kuinua, hawainue. Awache kuahidi vitu mingi. Wewe nasikia unaahidi na unafanya. So hiyo ujenuini yako, endo ambaye utachukua hiyo standard yako, aanze kufanya nayo wa Kenya kazi. Wangapi wanaombea Raila Amolo Odinga? Wangapi wanaombea Raila Amolo Odinga? Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa hiyo deputy wangu, ule deputy wangu wako hapa. Huyo deputy wangu nikienda nitawaachia nafasi aendelee. Asanteni.